Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Zaidi ya kaya 10 na shule 4 katika kata ya Mabogini wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro zimezuliwa mapaa kufuatia mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali na kusababisha baadhi ya wananchi kupata majeraha sehemu mbalimbali za miili yao. Wakizungumza na kurasa, wahanga wa mafuriko hayo wamesema mvua hiyo imeleta madhara makubwa, huku baadhi wakitajwa kupata majeraha sehemu mbalimbali za miili yao na wengine wamelazwa kutokana na kuangukiwa na mapaa ya nyumba. Kuna watu ambao nyumba zao zimebebwa na walikuwa na chakula mle kule ndani, kile chakula chote kimeharibika na kwa ajili ya maji. Walikuwa na magodoro wanalalia magodoro, kwa kuwa wao umezunguka eneo hilo, umeona yapo kwenye miti yamewekwa yameanikwa. Tunaamini serikali mko kwenye mchakato wa kulishughulikia hili. Lakini pia tunaamini nyinyi pia ni watu wakubwa na mna watu wengine pia. Kwa hiyo pia nje ya serikali tunaomba sana kama kuna uwezekano walau tukashirikisha wadau ambao pia wanaweza wakatusaidia kuharakisha zoezi hili ili kuhakikisha kwamba zile familia ambazo zimekutwa na changamoto hizi zinaweza kutunziwa katika kipindi hichi ambacho tukiendelea kufanya tathmini ya majengo. Ni janga ambalo limetukumba wakati ambao hatukutegemea. Kwa hivyo pengine Mheshimiwa Mwenyekiti, tukushukuru na timu yako. Lakini haya yote ambayo wajumbe wamesema, hayo ndio mahitaji ya wananchi wetu ambao wamepata madhara. Lakini sema jambo lingine, nyuma yetu hapa tuna hili shamba ambalo tumefungua. Wananchi wameshawekeza hela na wanahitaji huduma. Lakini katika miundombinu ambayo imeharibika ni pamoja na sehemu ya pump ambayo tulikuwa tunategemea tuwawashie wananchi. Kwa hiyo pengine katika yale maombi basi ni vema mkaangalia kama nafasi ya kuchukua action kwa haraka. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, waathirika wanakaribia 100 kutoka maeneo mbalimbali katika kijiji cha Mtakuja, kwa maana kila kitongoji kina waathirika, kingine kina watu 50, kingine kina watu 10, wengine 8 na kadhalika. Tumeelekeza ofisi ya mtendaji wa kata washirikiane na mtendaji wa kijiji na viongozi wengine wa vitongoji. Nimeona na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mtakuja ameongea vizuri sana hapo. Wabainishe wale watu wenye shida kubwa sana. Tumeambiwa wanakaribia watu 10 hawana mahali pa kukaa kabisa. Kwa hiyo tumemuomba mtendaji wa kijiji na kata washirikiane wahakikishe hawa watu wamepata mahali pa dharura pa hifadhi ya marafiki. Alafu kama serikali tutahakikisha wamepata kama ni magodoro na chakula kwa haraka. Tuendelee na kurasa. Uelewa mdogo juu ya utambuzi wa mahitaji maalum kwa watoto wenye ulemavu wa akili hapa nchini bado ni tatizo linalopelekea kundi hilo kushindwa kushiriki kikamilifu katika kujifunza stadi mbalimbali, hali inayokwamisha maendeleo yao. Baadhi ya watoto wenye ulemavu wa akili aina ya Down syndrome katika kituo cha Mountain of Joy jijini Arusha wanabadilishana mtazamo huo kuonyesha ujuzi mbalimbali walionao, ikiwemo kushona nguo kwa kutumia mashine ya cherehani, kulima bustani na kadhalika. Jinsi ninavyoona walemavu wanavyoteseka, nikaona ni bora na mimi nijitolee na nawasaidia. Asilimia labda 80 na kitu hawako vizuri kwa uangalizi, ila pengine tunajitahidi kuwawekea mazingira ambayo wanajitambua na kujua kwamba huu ni uchafu, sitakiwi nifanye hichi. Watoto hawa wenye usonji na hao wenye Down syndrome na ulemavu mwingine kuweza kuamudu sio rahisi. Bado tuna changamoto nyingi hasa kwa resources, kwa sababu ukizingatia watoto wengine hapa sisi sio donor funded. Tunategemea wadau wa ndani. Tumalizie kurasa kwa hili. Kutokana na ukosefu wa maji katika kijiji cha Hedati wilayani Hanang mkoani Manyara, kilichosababisha kukithiri kwa matukio makubwa ukatili kwa mabinti na wanawake kubakwa, wengine kupoteza maisha kwenye ziwa Bastugan, serikali kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira imejenga mradi wa maji kutoka Bastugan ili kuepusha adha ya kupoteza muda kwenye kufuata maji na kuhamishia nguvu hiyo katika shughuli za kuleta maendeleo. Meneja RUWASA wilayani Hanang Herbert Kijazi amesema lengo la wiki ya maji ni kuelimisha jamii kutunza maji na vyanzo vya maji. Lengo la utekelezaji wa mradi huu ni kuhudumia wananchi zaidi ya 4695 na kusogeza huduma ya maji karibu na wananchi waliokuwa wanatembea umbali mrefu kutafuta huduma ya maji safi na salama. Ndugu yangu Injinia Saleh Hayuma, umeota ndoto mchana ukabuni mradi huu. Tunashuka huko ziwani, saa zingine huko mjamzito unapandisha na ndoo kichwani. Namshukuru Mheshimiwa Mbunge kutuletea mradi huu wa maji.